mzuri kufafanua maneno vile ilivyo, kwa sababu huyu ndio mwenye shamba, anaitwa Bwana Kanyiri, and is a friend of mine. Amenikondesha hiyo shamba for up to 5 years, nianza 2018, na nimekuwa nikilima all through, nalikuwa sina shida. Lakini sasa jana nilipitia hapo, kwa sababu hiyo shamba imechelewa kwa kulimwa, nikasema tractor iende leo na iende ianze kulima. Na nikaenda kuangalia wakilima, walikuwa wanalima hata kama zifika, lakini mimi kufika ndio waliweza kukuta watu zaidi ya 50 na mapanga na shoka na nini, walikuwa wanataka kuniua. So ukiangalia mzuri, ni kitu ilikuwa na mpango na ni kitu walijua ninakuja hapo kwa nini, kwa shamba. Na ni ajabu sana, kwa sababu kama hatuwezi kukubali kutumia sheria na kuheshimu, kwa sababu kama kungekuwa na dispute, wangefanya hiyo dispute na mwenye shamba. Mimi hakuna pahali ningekuwa ninakujia, kwa sababu hiyo shamba documents za mwenyewe, title deed ya mwenyewe, na yeye mwenyewe pia alinunua hiyo shamba miaka mingi iliyopita. Lakini ni wazi, hata ukiangalia kwa clip, Mungu ni mwema, kwa sababu wangeniua. Utaweza kuona hata shoka ikichukuliwa juu kuweza kunikata. Lakini Mungu ni mwema. Mmoja wao ambaye sielewi, lakini polisi wataangalia hiyo maneno wajue, anasema ndio alikinga mimi kukatwa na shoka. Lakini wakati nilikuwa najikinga, nilipiga risasi nikijikinga, nikiwa nakatwa na shoka ambaye inaonekana. Sasa sijui kama ni mmoja alikuwa na shoka ama ni yeye alikuwa na defend mimi, siwezi kuelewa kwa uzuri.